So Melania Griama, Tyrene, Tyrene Gamlungo, Funamala Mazona Gadze, Maina Gona Gafuke. Majina kamili ni Wilson Karisa Kamango, hayo ndo majina yangu ya ID na almaarufu mimi naitwa Kalazivizi. Kalazivizi ni msanii, mimi nafanya cultural rap, cultural fusion, African fusion. Nacheza mabumbumbu wa instruments kutoka kwa Wagiriama. Wagiriama ni watu kutoka Kenyan Coast Mijikenda. So Wilson Karisa almaarufu kama Kalazivizi, mimi nilizaliwa Kilifi County, mahali kunaitwa Kaloleni. So huko ndo mimi nilianza usanii wangu, juu huko ndo uko fulani wanatokea. So hao ndo my fellow youth ambao tulikuwa tuna grow nao, wananipa inspiration tukifanya music. Tuka form group yetu, tulikuwa inaitwa Skani Fulani. Skani Fulani we comprised of like 10 members. Kulikuwa na artist, by then mimi nilikuwa sianza kurap wala kufanya music. I was part of the marketing, mimi kutafuta shows kama hizo. Mwaka wa 2005 nilishift Nairobi kuja kufanya BCom Nairobi University. So tulipotoka Nairobi University, I used to come to Kenya National Theatre hapa, nakutana wasanii wenzangu, so tuna share ideas. Hapa ndo nilianza kurekodi ngoma zangu in Nairobi. Kwa Nairobi ndo nilirekodi ngoma, inaitwa Kalazivizi, Kalazivizi. Nikatengeza video. Video yenyewe tulifanya na Kevo Bosco. Haya, pia nilifanya video nyingine ya ngoma inaitwa Uwendi We Dereva. Simba wanyikana renyamana tuhami soza na hahafu na riama ngoma mpaka jogolora mchori wikao kokoriko. Unajua unaweza soma, labda watu wanashangaa kwa nini utafiti kazi. So mimi nimeweza kuapply hiyo marketing skill yangu, cause I have my own network marketing firm, ambapo waga na market wasanii ambao wametoa ngoma zao, na wapatia platform na market kwa Facebook na market online, na tafuta radio stations they play their songs. So hiyo ndio kitu nimeapply katika marketing skill zangu, zimenisaidia mimi kivipi. So naweza ku make income. Kwa msanii anaweza kuniambia nataka ngoma zake zipelekwe kwa radio stations, wapi wapi wapi. Na pia I have my own small company inaitwa Coast Candies. So I sell mabui, mabui is baobab. Yeah. So nauza vitu kama hizo, na hiyo pia inanipatia income. So I'm business minded, naweza sema. Kalazivizi, mimi niko na bandi yangu na ina comprise like 4 guys, mimi na 3 other guys. Kuna guitarist, mimi mwenyewe nacheza drums, alafu kuna mwingine anaimba na mimi, na kuna mwingine anacheza sheka, makayamba, hizo traditional instruments. So hiyo ndo bandi yangu, na wote tuna perform on special occasions. Kuna kama hapa Kenya National Theatre, waga kuna event inaitwa Percussion Discussion every Friday. Okay. Bomba tena sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuweza kujumuika nanyi kuwatumbuiza kwenye kipindi chetu Raha Jipe Mwenyewe. Raha Jipe Mwenyewe. Yes, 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 ni mimi mtangazaji wenu Al Capone. Karibuni sana kwenye kipindi chetu Raha Jipe Mwenyewe. Asante. So unajua maisha ya msanii, maisha ya msanii si rahisi hapa Kenya. Lazima msanii awe na vitu tofauti tofauti anafanya. So apart from music, pia anafanya puppets. Puppets hizo ni comedy. Na hii tulianza, nimeanza kitambo sana, sasa ni kama mwaka wangu wa 4. So tulikuwa na group yetu, ilikuwa inaitwa Nairobi Puppeteers. Na hiyo ndio first group tulianza nayo, tulikuwa like 15 members. Tulianza tu na mapepeti hizi za socks, tunaweka masocks, tunanua Gikomba wenyewe, tunafanya komedi zetu hapa hapa. Mara ni ghafla bin vuu, Mungu akatusaidia, kukaja Mwamerika fulani aliona tunafanya hiyo kazi yetu ya puppet. So akaona ni project poa, na alikuwa na workshop kuhusu puppet. Tukaanza kufanya kazi naye mpaka akatutumia puppets kutoka Amerika. So hizo puppets ndo zimekuwa tukifanya ma birthdays, ma schools, ma churches, tukienda tukifanya ma Christian hizi songs, ma
vitu kama stories za Bible, vitu kama hivi. Changamoto ama challenges ninazozipata ni nyingi sana. Kwanza ni kuwa lazima nifanye kazi nyingi, lazima niwe na a source of income ndio niweze kujisustain. So lazima niwe na biashara tofauti apart from usanii, kwa sababu usanii ndio inatia pesa, lakini sijaanza kuwa msanii ambaye natia pesa kila siku. So lazima nifanye biashara. Ndio maana niko na biashara nyingine. Kama wewe ni msanii unataka kufanikisha, unataka kuwa successful, lazima uwe persistent. Lazima ujue kuwa nothing comes easy. Na success haikuji by accident. Lazima ustrive, na pia every action has a reaction. Kwa majina ni Kalazi Vize, AKS Mbwanyika, na kula nyama na kupa mifupa. I am a visionary. Osio, kaboom. Ni agriama tayreni gamlungu funa mala mazona gadze maina gona gafuke chukurani zosine nakupa uwe mulungu baba namuvera.